Watu wengine wale najua hawaezi shikwa, lakini wanatumia jina ya Mungu kutafuta do, na wamepata do na jina ya Mungu ni Wajigas family. Wacha ni kuambia, we all know about Christians. Afadhali mimi najua mimi si Mkristo, and I know the Bible, and saingine neza quote Bible, but I cannot use the word of God kupata do. Ah, watu ndo fake. Mkisikianga conmen hawa ndio, real conmen. Unajua mtu ule ameokoka, hata tunajuanga, hata kama watu wa Kristo, wale wameokoka wanakuanga pretenders. Mtu ukweli ameokoka, haezi tumia ngoma ya secular kwa story zake. Never, they never. Stories zao zote zinakuanga za gospel. Mtu mwingine ameokoka, haezi shika demu yake kibladi a, kishebedu, kwa kamera. Kuna vitu mtu ameokoka, hawezi fanya. Lakini Wajigas wanataka kuleta u.com ingine ile ya dunia kwa Christianity ili haiwezi. Hiyo kitu hata nilisikia Mr. T akisema watu wa Christian wengi ni pretenders. Ah, Wajigas ndo bloody a na mashebedu wale wametawala hii dunia. Wacha nisome Wajigas verse 1. Revelation 3 verse 16 inasema, so because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Wajigas, mimi nikienda binguni ni wapate na ambia Mungu nirudishe Kenya very fast. Because you are the biggest pretenders na nyindo watu mnatumia jina ya Mungu kupata do. Watu bloody are mashebedu. Kwenda.